Boni, hebu leo tuweze kujifunza maneno ya kuonya. Maneno ya kuonya, malako. Malako pia inaweza kuwa makebisi. Ile kufuata maagizo kunaweza kurahisisha kazi. Pia inaweza kuongeza ufanisi, kuondoa machafuko na pia kuokoa wakati. Leo ningependa tujifunze maneno ya kuonya. Malako. Kopesa mtu malako ni kupatia mtu mwelekezo. Tutaona jinsi ya kuonya au kupatia mtu mwelekezo katika lugha ya Lingala. Kwa hivyo, karibu, hebu tuweze kupata mifano. Likebisi ni hutumika kwa lugha ya Lingala kuonya. Likebisi. Kwa wingi ni makebisi. Makebisi ni nini? Maonyo. Likebisi ni katika hali ya uchache. Malako, maagizo. Kokebisa. Kokebisa ni kule kuonya. Makebisi, maonyo. Ezali likebisi epai na biso. Ni onyo kwetu. Kopesa mtu malako ni kupatia mtu mwelekezo. Kopesa mtu malako, kupatia mtu mwelekezo. Kwa mfano, telema. Telema ni simama. Lamuka, amka. Kimambangu. Kimambangu ni nini? Kimbia mbio. Kimambangu, kimbia mbio. Keba. Keba inatoka kwa neno kokeba. Kokeba ni kuonya. Kokeba. Keba. Keba ni chunga au jihadhari. Keba nayo, jichunge, jihadhari. Alafu kuna laki sangai. Nionyeshe, laki sangai. Vandase. Vandase, kaa chini. Vandase, kaa chini. Vanda kimya, nyamaza au kaa kimya. Tala, ona, tazama. Tika koloba, wacha kuongea. Loba, loba, sema. Kanga munoko. Kanga munoko ni funga mdomo au nyamaza. Kanga munoko nayo, nyamaza. Funga mdomo wako. Yemba, imba. Longwa kuna. Longwa kuna. Toka huko au ondoka hapo. Kota, ingia. Tombola maboko. Tombola maboko ni inua mikono. Tombola maboko. Maboko likolo. Mikono juu. Kende, nenda. Banda sikoyo. Anza sasa. Banda sikoyo. Anza sasa. Zonga, rudi. Zonga, rudi. Kende nayo, nenda zako au nenda. Yoka, sikiza au sikiliza. Yoka, sikiliza. Yoka ngai, nisikilize au nisikize. Yoka ngai, nisikize. Kata. Kata ni kukata. Pia Kiswahili ni
Kata. Zongela lisusu, rudia tena. Zongela lisusu, rudia tena. Kende kolala, nenda ulale. Kende kolala, nenda ulale. Beta maboko. Beta maboko ni piga makofi. Piga makofi. Beta maboko. Piga makofi. Koliate, usile. Koliate, usile. Pumbwa likolo. Pumbwa likolo ni ruka juu. Pumbwa likolo. Yaka awa, kuja hapa. Luka yango, itafute. Luka yango, itafute. Kende liboso. Kende liboso ni songa mbele au endelea. Kende liboso. Endelea. Tika ngai. Tika ngai ni niwache. Niache, usinisumbue. Achana na mimi. Tika ngai. Alafu kuna tika. Tika ninamaanisha acha. Tika, acha. Tika buzoba. Acha ujinga. Komekangaite, usinijaribu. Ni kama pia kusema nikome. Komekangaite, usinijaribu, nikome. Sala mbangu, fanya haraka. Au harakisha, fanya haraka. Sala mbangu. Benga ngai. Benga ngai, nipigie. Benga ngai sikoyo, nipigie saa hii. Kende malembe malembe. Kende malembe malembe. Nenda pole pole. Hayo ndio niko nayo kwa siku ya leo. Mifano ni mingi mingi. Kama kuna zile unajua, unaweza andika chini. Tupatane kwa comment. Kama una swali lolote, ulizia kwa comment hapo. Nitaweza kujibu. Kwa sasa, tukutane tena katika somo lijalo. Tikala malamu. Bizu bizu.